Bwana ifanani na wewe. Bwana ifanani na wewe. Lakini line. Mimi ningetambulisha. Sasa kama nakatia mwenyewe hii. Ifanani wewe. Ana wale wewe ndio wanataka alipata. Unajua? Ndio unaangalia hapa na hapo. Kwa nini wewe unatanisha siangalii? Si unaona ifanani na wewe, hebu angalia. Ni nadago, wakaida. Ni ya mwenyewe. Ni ya mwenyewe.